kiini cha moto bado hatujajua. Investigation bado inaendelea. I'm sure kufikia kesho ama kesho kutwa tutakuwa tumejua what transpired. Ukiangalia zile vitu imechomeka ni household goods. Mattresses, nguo za kufaa za raia and what have you. So tunaomba well wishes this time, let them chip in watusaidie na ile kitu wako nao. Uniform pia watapata uniform hivi karibuni. I think kufikia kesho watakuwa wana uniform zingine ama tuangalie stores kama kuna uniforms.